cousin yangu ni agadha mwenye na Mexib. Tukiwa shule, kuna michezo mbalimbali enye walikuwa wanafanya. Pia mimi nilikuwa nataka kufanya. Lakini singeweza. After kufanya hii surgery, nitakuwa ninakimbia kama wanafunzi wengine. Hata nyumbani tukienda, najua kuna kazi nitakuwa nafanya. Ningependa kuwasihi watu wa nyumbani kuja participate kwa matahatlan ili watoto wengine wenye wako na shida kama yangu waweze kubadilisha maisha yao.